Na mpenzi mtazamaji, huko Afrika mzima na dunia mzima ikizidi kufariji familia yake Kelvin Kiptum ambaye aliaga dunia kutokana na ajali ya barabarani maeneo ya Eldoret. Mkewe Kelvin Kiptum sasa afichua vile walivyopatana, akidai kwamba walikutana na mwanariadha huyo katika kidato cha pili, na akadai kwamba tulidate hadi tukaoana. Senede Rotich, mke wa wake Kelvin Kiptum Cheruiyot, alisema alimfahamu mmiliki huyo wa rekodi ya dunia tangu shule ya upili. Urafiki wao ulizua mapenzi na walianza kuchumbiana wakati gwinji huyo alikuwa kidato cha pili, na hatimaye wakaingia katika ndoa. Mama huyo wa watoto wawili alitoa maelezo kufuatia habari za kutatanisha kuhusu mwanamke aliyeshiriki picha ya Kiptum aliyokuwa akiomboleza kifo chake. Maelezo ya hivi punde ni pamoja na mwingiliano wa mwisho wa gwinji huyo wa mbio za marathon duniani mzima na familia yake. Mkewe ambaye sasa ni mjane, Anand Rotich, amefunguka kuhusu uhusiano wao, ndoa na familia. Tulikutana akiwa kidato cha pili, tulichumbiana tangu wakati huo hadi tukafunga ndoa yetu. Na watoto wawili, mmoja ana miaka 4 na mwingine ana miaka 7. Mkewe Kelvin Kiptum aliweza kufichua. Mama wa watoto wawili aliyevunjika moyo alibainisha kuwa Kiptum alikuwa ametoa ahadi kwa watoto wao siku ya mwisho alipozungumza nao. Mtoto mmoja alikuwa amemwomba amletee saa, na mwingine alipoisikia pia aliomba hivyo hivyo. Akinukuu katika mtandao wake wa kijamii, alidai kuwa alikuwa ameahidi kuwaletea saa za mkono atakaporejea nyumbani. Rotich alifichua kwa kuhuzunisha. Rotich alibaini kuwa yeye na mumeo walikuwa na mipango mizuri kwa familia pamoja na kuhamia nyumba mpya. Mipango ilikuwa tayari inaendelea ya kujenga nyumba mpya ambayo wangehamia katikati ya mwaka 2024 ikiwa mwanariadha huyo angehamia kwenye ajali ama angeangamia kwenye ajali ya barabara. Watu katika mitandao ya kijamii waliendelea kutuma rambirambi kwa mjane huyo ambaye angali anaomboleza. Katika upande wa Twitter, Willy alidai kwamba pole sana mama, Mungu yu pamoja nao, usijali, yeye ndiye mfariji siku zote. Tukiangazia upande mwingine, Chana alisema kwamba pole mama, inauma sana lakini Mungu atakupa nguvu. Wengine pia walizidi kutuma rambirambi hivyo hivyo akisema kwamba pole sana mama Kiptum, imebaki mioyoni mwetu, roho yake ipumzike kwa amani hadi tukutane katika uzima wa milele. Habari hizo ziliibuka baada ya mwanamke kuweka picha akiwa na mwanariadha huyo na kuanza kumwaga machozi kufuatia kifo chake. Jila alizua mkanganyiko na fitina miongoni mwa wanamtandao baada ya kuchapisha maudhui ya hisia akimshirikisha marehemu Kiptum. Msururu wa video ulianza kwa Jila kushiriki picha ambayo ilionekana amesimama karibu na Kiptum na kupendekeza uhusiano kati ya wawili hao. Picha ama video ambayo ipo hapo kwa sasa, hebu mpenzi mtazamaji utinzame picha hiyo ya mpenzi wa zamani Kelvin Kiptum, kama vile inavyosemekana, akidai kwamba rest in peace Kevo, nilikupenda lakini Mungu akakupenda zaidi. Na mpenzi mtazamaji, nitakuwa narejea tena hewani nikupashe mengi zaidi, usiende mbali. Asante.